Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako. Mimi naitwa Mchungaji Alex Bitesigilwe, ni mratibu wa Casfeta mkoa wa Arusha. Mkoa wa Arusha una wilaya 7, kwa maana ya Arusha jiji, Arusha DC, Ngorongoro, Karatu, Meru, Longido na Monduli. Na kwa hiyo eneo letu la kazi la huduma hiyo ya Casfeta inakwenda mpaka eneo hilo zima la mkoa kiserikali. Easter Conference ni tukio ambalo tunalitegemea sana sana sana, na lengo ni kuwaleta wanafunzi kwa Yesu Kristo, kuhamasisha wanafunzi kwa Yesu Kristo ili waweze kumwabudu kwa imani yao ya Kipentekoste. Casfeta ni Christ Ambassadors Student Fellowship Tanzania, na lengo lake ni kuwawezesha wanafunzi waweze kumwabudu Mungu katika imani yao ya Kipentekoste, wanafunzi wa sekondari, wanafunzi wa vyuo vya kati na vyuo vikuu kote Tanzania. Hapa Tanzania, hapa Arusha, mkoa wa Arusha, tuna matawi 100, yapatayo 110, na tunavyo vyuo vipatavyo 7, na ndio tunavyofanya kazi. Pengine sasa unazungumziaje mwitikio ama ukuaji wa Casfeta katika mkoa huu wa Arusha? Kwa kweli tumemwona Bwana. Tunamshukuru Mungu. Shukrani zetu ni kwa Mungu kabisa. Kwa maana katika miaka ya hivi karibuni tumeona kukua kwa Casfeta, kuongezeka kwa Casfeta, hasa katika kuwafikia wanafunzi, na shule mbalimbali zimefunguliwa, matawi mbalimbali yamefunguliwa, na tumeendelea kutoka mwaka jana pekee tumefungua matawi yapatayo 10, na bado tunaendelea, na mwitikio ni mkubwa sana. Casfeta inakuwa, na cha kizuri zaidi tumepata ushirikiano na ulezi kutoka kanisa mdhamini, kwa maana ya Tanzania Assemblies of God. Mwitikio ambao umeuonyesha umesababisha hamasa, na hasa watumishi wa Bwana, wachungaji, maaskofu, waangalizi, na kwa kutokana na support yao imeleta mwamko mkubwa sana kwa vijana, na tunaona matokeo makubwa sana. Kwa mfano, kongamano tulilokuwa nalo mwaka jana mwezi Disemba, tulikuwa na wanafunzi wapatao 550, na kulikuwa na madhihirisho makubwa sana. Watu zaidi ya 100 walijazwa Roho Mtakatifu. Tulibatiza watu kama 17, na wengi waliponywa na kufunguliwa na Roho Mtakatifu. Maana msisitizo ni watu wajazwe Roho Mtakatifu. Wakijazwa Roho Mtakatifu watakuwa watumishi wa Mungu wenye nguvu. Wakijazwa Roho Mtakatifu hawatakuwa na hofu. Wakijazwa Roho Mtakatifu watafaulu, na mbele safari watakuwa watumishi wa Mungu katika nyanja zote, kama ni kwenye elimu, kama ni kwenye kuwa viongozi wa baadaye, kama ni kuwa watumishi wa Bwana, maaskofu, watatoka huku kwenye Casfeta. Tunachofanya ni ile kwamba samaki mkunje angali mbichi, na ndio tunayofanya kuhamasisha vijana wampende Mungu wao kama wa Pentekoste, waweze kuleta tofauti katika shule, katika vyuo, katika eneo lote watakalokuwa, wamwakilishe Yesu kama ambavyo Yesu amekiita. Ni nani wanenaji katika kongamano hili ambalo linaanza sasa hivi siku ya kesho? Kwa kweli tunajitahidi kwa kadri iwezekanavyo tuwashirikishe wa Pentekoste, maana hii ni chombo cha kuwafikia wa Pentekoste wote. Atakaye tufungulia kongamano hili ni Askofu Dr. Julius Laser wa kanisa la Naivera International Church, na tutakuwa na walimu mbalimbali. Walimu wengine ni kutoka kanisa la Calvary Assemblies of God CAG linaloongozwa na Apostle Dunstan Maboya, na wengine wanatoka kanisa la FPCT. Wanenaji wengine wanatoka kanisa letu la TAG, na tunaona
lengo ni kuunganisha kwa sababu wanafunzi wote tunawahudumia ni wa Kipentekoste. Na wako wenyewe ni wa kutoka katika madhehebu yote ya Kipentekoste. Na hata waonenaji tunataka kwa kadri iwezekanavyo watoke katika madhehebu yote ya Kipentekoste ili tumhudumie Bwana kwa pamoja. Pengine sasa ni nini wito wako sasa kwa wanafunzi ama kwa wana Casfet ambao wamekwisha kuhudhuria katika conference hii ya Easter? Kwa maoni yangu ama kuto ama ninachotaka kuambia wanafunzi, kwanza wote wa Pentecoste wanapaswa wajiunge na Casfeta. Casfeta kila shule iene. Casfeta kama chombo chao, waipende Casfeta. Tuijenge Casfeta. Tuijenge Casfeta ili iweze kuwafikia vijana wote wa Kipentekoste walioko vyuoni, walioko vyuo vikuu na shule zote za sekondari ziweze kuenea chombo hiki cha Casfeta kiwafikie. Lakini pia wakija kwenye matukio, wasikose matukio, matukio makambi kama haya. December conference ambalo ni kongamano la moto wa uamsho na December conference kongamano la hamasa ya elimu, ufaulu mzuri ili tupate wataalamu wengi wanaomcha Bwana. Lakini Easter conference tupate ni kongamano linalohusiana na moto wa uamsho. Moto wa uamsho, moto huu ukienea ina maana kwamba hata masomo yatafanikiwa vizuri. Moto wa uamsho, maana matukio mengi ya uamsho yote duniani yalianza vioni. Azusa yenyewe huko Marekani ilikuwa ni wanafunzi wa chuo ndio walileta uamsho ambao tulio nao wa karne ya 21 wa Pentecoste. Pengine unazungumzia sasa mlezi wa chombo hiki cha Casfeta. Okay. Kwanza shukrani za dhati tunazo. Mimi nimekuwa katika Casfeta kwa miaka zaidi ya 10 na tumeona mabadiliko makubwa sana, maongezeko makubwa ya moto wa uamsho baada ya kanisa mdhamini kuweka mkazo katika miaka 13 ya moto wa uamsho. Sasa shukrani zangu za dhati naomba ziende kwa askofu wetu mkuu, mlezi mkuu wa chombo hiki. Maana chombo hiki nadhaminiwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God huko serikalini, kama ambavyo vyombo vingine vinadhaminiwa na makanisa. Sasa shukrani askofu mkuu, jitihada zake na maono aliyo nayo ni makubwa sana kwa chombo hiki. Sasa ombi langu ni kwamba kwa vile sasa yeye ndiye mlezi mkuu, ndiye mwenyekiti wa CPCT, ombi langu ni kwamba tunaomba atumie ofisi yake, atumie nafasi yake aliyo nayo kuleta maono hayo kuwapandikizia maaskofu wote wa CPCT ili waweze kufanya kazi na wanafunzi na tupate uamsho katika nchi yetu. Kwa kupitia CPCT tukawa na chombo chenye nguvu, watu wengi wa Pentecoste, wengi wanafunzi wengi, tutaivuna Tanzania kwa Yesu. Na vyuo viko vingi, shule zinazidi kuongezeka, vyuo vinaongezeka, sekondari zinaongezeka. Tunaomba askofu wetu atumie nafasi aliyo nayo sasa kuleta maono hayo, jinsi ya kuwafikia wanafunzi kwa maaskofu wenzake wa kanisa ya Pentecoste, yaani CPCT. Na hiyo italeta majibu ya kutosha na malengo ya moto wa uamsho yataifikia Tanzania kwa Yesu. Amen.